tutoshelwe na kuangami Asisi jamii la wanadamu Yeye aliyefunga vinywa vya simba katika tundu Na kutembea na mashahidi wake katikati ya tanuru la moto Yupo tayari kufanya kazi kwa niaba yetu Yupo tayari kufanya kazi kwa niaba yetu Hata kitoshindwe na kuangami Asisi jamii la wanadamu Yeye aliyefunga vinywa vya simba katika tundu Na kutembea na mashahidi wake katikati ya tanuru la moto Yupo tayari kufanya kazi kwa niaba yetu Yupo tayari kufanya kazi kwa niaba yetu Kupitia Kristo kuna ushi Ulimwengu sio wa kawaida Kwenye nguvu zetu zaishia Ni hapo atia Hakuna mahali pasiri Ambapo macho yake hayaoni Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Kupitia Kristo kuna ushi Ulimwengu sio wa kawaida Kwenye nguvu zetu zaishia Ni hapo atia Hakuna mahali pasiri Ambapo macho yake hayaoni Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Matarajio yako haya endi Masumbufu ya maisha ya mekukuma Nyakati zote Maswali mengi umejiuliza Suluhu halijapatika na ja Vita sivyako Mwache ya Kristo ni zaidi ya suluhu Vita sivyako Mwache ya Kristo ni zaidi ya suluhu Endapo wajihisi mpotevu Matarajio yako haya endi Masumbufu ya maisha ya mekukumba Nyakati zote Maswali mengi umejiuliza Suluhu halijapatika na japo Vita sivyako Mwache ya Kristo ni zaidi ya suluhu Vita sivyako Mwache ya Kristo ni zaidi ya suluhu Kupiti ya Kristo kuna ushi Ulimwengu sio wa kawaida Kwenye nguvu zetu zaishia Ni hapo atia Hakuna mahali pasiri Ambapo macho yake hayaoni Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Kupitia Kristo kuna ushi Ulimwengu sio wa kawaida Kwenye nguvu zetu zaishia Ni hapo atia Hakuna mahali pasiri Ambapo macho yake hayaoni Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu Atafanya la muhimu Mtegemee huyo Bwana Yesu Atafanya la muhimu